Mtazamaji, matayarisho ya mazishi aliyekuwa rais wa tatu wa taifa la Kenya hayati Mzee Mwai Kibaki akiendelea, wananchi wanazidi kumiminika katika jengo la bunge kutoa heshima zao za mwisho. Mwanahabari wetu Caleb Mucha anatupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa leo hii. Mwili wa rais mstaafu Mwai Kibaki uliwasili katika jengo la bunge jijini Nairobi kutoka Lee Funeral Home Jumanne asubuhi kwa siku ya pili ya kutazamwa na umma. Hii ikiwezesha Wakenya ambao hawakuweza kuona mwili wa Mwai Kibaki siku ya Jumatatu kupata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wa rais mstaafu Kibaki utahagwa kutoka Jumatatu hadi Jumatano, ambapo kwa wakati huu umma utaruhusiwa kuutazama mwili huo kabla ya mazishi ya kiserikali siku ya Ijumaa katika uwanja wa Nyayo. Kamati ya kitaifa ya mazishi hapo awali ilikuwa imesema kwamba umma utaruhusiwa kutazama mwili huo kwenye majengo ya bunge siku ya Jumanne na Jumatano kati ya saa 9 asubuhi na saa 5 jioni, ila mipango ikaenda kinyume siku ya Jumatatu baada ya mwili kuwasili majengo ya bunge. Ni dhahiri kuwa kutengamana kwa hayati rais Mwai Kibaki na watu kwa jumla kumevutia idadi kubwa ya watu wakiwemo mashuhuri kuja kutoa heshima zao za mwisho bungeni. Nafikiri mimi siwezi ama tuwezi enda kando na kinyume vile ambavyo mzee amekuwa wa maana ama muhimu katika nchi yetu ya Kenya. The fact is the economy of our country, the way it was raised from the era of Moi up to date, that is what we are enjoying. Thank you. Kwa hivyo namkumbuka sana hali ya uchumi. Na hali ya uchumi. Acha nizungumze na mama kidogo, labda tuambie unamkumbuka mzee kwa nini labda? Kwa jina naitwa Lorina Kinyi. Nakumbuka kwa free education, lakini Mungu alaze mahali peponi hapo. Kweli uliweza kunufaika na elimu ya bure ya mzee Kibaki. Ama watoto wako ndio walinufaika? Mtoto wangu mmoja. Okay. I rest in peace. Kutokana na kumbukumbu za zamani. Lakini Kibaki alikuja kulala kwa kitanda yangu Chaku. 1962. Niko na siku ngine alikuwa president na mimi nilikuwa mayor. Nilikumbusha yeye. Kwa hakika alikumbuka. Kukumbuka anaita Lucy. Lucy, huyu ni kijana nililala kwa kitanda yake. Kwa hivyo, unajua wazee wote yuko na mambo yao. Mimi ninakumbuka hii sana. Kibaki atazikwa Jumamosi, mwezi wa 4 tarehe 30. Nyumbani kwake Odhaya, kaunti ya Nyeri. Rais wa tatu atapewa heshima kamili za kijeshi na itifaki. Nikiripotia Mwale wa Kak, jina langu ni Caleb Mucha.